tunataka mambo ya matibabu, elimu ya watoto wetu, mipango ya aina yote. Yote haiwezekani bila nini? Ikiwa pesa ya umma ni ya kutajirisha watu wachache, waweke pesa yetu kwa mfuko, wajifanye mabilionea. Hakuna kazi itaendelea. Na ukipatia watu wametajwa na uporaji wa mali ya umma, wewe unajipeleka kwa shimo. Wenzetu, tukijiweka kwa shimo wakati huu, itatuchukua muda mrefu sana kutoka. Pengine sio kane hii, ni kane ingine. Mimi nawaomba, jifikirie, fikiria mtoto wako, kizazi kijao, turudishe Kenya kwa njia bora, kwa uongozi bora, ndivyo muinuliwe kiuchumi, kimaisha, na hata madini yenu na haki zenu ziwe zimelindwa sawa sawa. Tofauti kati yetu na wale wengine ni kama usiku na mchana. Wale kazi yao ni kupiga mdomo. Domo kaya. Papa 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 kama papagai. Lakini hawaaminiki. Chochote wao wanasema ni uongo mtupu. Hakuna ukweli wowote ambao jamaa wanasema. Sasa wanasema tio Raila anaogopa, anakwenda kushindwa. Unafikiri jamaa wanaweza kunishinda mimi? Eh? Kama kukuwa na uhuru, tuliwanyamana ngangana au yeye peke yake anaweza? Yeye ni nani bin nani? Hawezi bwana. Sasa wale wanapiga kelele tu namna hii, lakini watu hawana. Tumetembea Kenya mzima. Kutoka kule Mandera mpaka Vanga. Kutoka kule upande ya Turkana mpaka Lamu. Kutoka Busia mpaka Masalani kule. Wa Kenya tayari wameamua. Wameamua. Wanasema tu watu hapa kule pwani ndio watu wengine bado wako na taswishi. Hawajui kama watapiga kura. Hawa watapiga kura. Mimi nataka kuambia nyinyi kwamba tunaenda vitani sasa. Na nyinyi mnipigie mimi kura hii yote. Sio? Ni sasa. Ni sasa. Ni sasa. Kama sio sasa, ni sasa hivi.